Mimi siamini kwenye utumwa, naamini katika maendeleo ya pamoja. Mke wangu mimi nampenda sana na natambua hilo. Kwa hiyo siamini kwamba ukimficha mwanamke ndio inafaa. Ana kipawa, kila mwanadamu duniani ana kipawa. Kwa hiyo kama yupo sound mwanamke kuja kwa mchungaji wa kiume kumwelezea kwamba imagine sasa mwanamke sasa sehemu zake huku, nielewe nikisema hivyo, Ikulu kuna shida huku Ikulu, alafu anakuja kwa mchungaji wa kiume, yani kunakuwa na ukakasi fulani. Kwa hiyo kama una mke alafu Mungu amempa kipawa cha uchungaji, ina sound vizuri, akienda kumwelezea matatizo yake anakuwa yuko comfortable na anakuwa anaelewa kwa sababu ni mwenzie. Kwa mimi naamini kwenye kunyanyua vipawa, mimi siamini kwenye utumwa, na ndio maana watu wote ambao nakuwa nao natamani wapande. Kwa hiyo yeye kwa sababu ni mama IPM inakuwa ni zaidi. Kwa hiyo natamani kipawa chake kiende juu zaidi. Anafundisha, comment ni nyingi, watu wanasema mama tunakuelewa, tunapenda unavyofundisha. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukificha hicho kipawa, zaidi sana kukinyanyua ili watu waweze kupokea kile ambacho Mungu amekiweka kwake. IPM nafuatiliwa na vijana wengi sana kwenye society na wanapenda sana lifestyle yangu. Mimi nilichokataa hapa duniani ni kuishi maisha ya watu. Yani mimi nataka kuishi maisha yangu, kwa sababu 60% au 70% ya wanadamu wote unaowaona mkiwepo nyinyi waandishi wa habari, mnaishi maisha ya watu. Yani hutaki kuishi maisha yako. Yani kuna vitu unatamani uvifanye, lakini unasema nikifanya hivi watasemaje? Wataonaje? Unaona bwana? Kwa mimi naishi maisha yangu na bado yani mwaka huu ndio itakuwa balaa zaidi. Sasa hebu upata picha hivi, kitu gani kigumu kumkisi wife au Adam na Hawa kutembea uchi kwenye bustani ya Eden? Yani hebu angalia uzito hapo upi. Yani Adam na Hawa kwenye bustani, maandiko ndio yanavyosema hivyo, hawakuwa na nguo. Kwa hiyo mzee ile hata maana kama walikuwa wanamsifu Mungu, walikuwa wanamsifu Mungu akiwa uchi. Yesu uko hapa, ngoma huko chini nalo zinaenda hivi zinarudi hivi. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema, hawakuwa na nguo. Sasa afadhali hata mimi navaa nguo tu, unabakia tu mdomo na mkisi wife. Kwa hiyo mimi siamini katika kuyaishi maisha ya watu wengine. Sijamkisi, hatujafanya mapenzi madhabahuni, hatujavua nguo madhabahuni, pale tuko nyumbani na familia. Mimi nikiwa nyumbani sio mchungaji kaka. Yani mimi nikiwa nyumbani nakuwa Rayvanny, mimi nikiwa nyumbani nakuwa Mbidog, yani malavilavi. Unaona vizuri? Piga songi nini namwimbia wife nini. Unajua kaka, hawa watoto wa kike hao wamekuwa kwenye mazingira ya shida sana. Hawa wanawake wetu wa Kiafrika hao wa Kitanzania wamekuwa kwenye maisha magumu sana. Kwa anapoingia kwenye ndoa hategemei tena wewe umzidishie nini? Umzidishie uchungu. Inabidi wewe uwe faraja yake. Yaani mwanamke, mimi nakueleza ukweli, siongei maneno ya uongo. Mimi nikianguka sasa hivi IPM kafa, wife mimi atapata shida sana. Kwa sababu nimejitahidi, unaelewa vizuri, kumuonesha upendo. Nimejitahidi kumuonesha nini maana wanaume. Unaelewa vizuri? Yaani kumfanya comfortable. Unaelewa vizuri? Yaani mimi natamani kila kitu kizuri nimfanyie. Lengo yani aone kabisa huyu ni mwanaume. Kwa sababu kanikubali mimi nikiwa nalala chini. Kanikubali mimi nikiwa sina chochote, nina 5,000 mfukoni. Kwa nini nisimstahilishe mwanamke kama huyo? Kama tunaowapenda wanasubiri tuwe navyo ndio watupende. Alafu ukampata mtu anayekupenda ukiwa huna chochote. Kwa nini sijaalika. Wananipenda tu, wanakuja. Inatafsiri kwamba tusiwabague, tusiwabeze. Vile ni vipawa. Usanii ni kipawa. Yaani wewe uwezo ukaimba vile kama anavyoimba labda Harmonize, au anavyoimba labda Darasa, au anavyoimba Roma Mkatoliki, anavyoimba yule mwenzie Stamina. Ni vipawa Mungu anawapa. Ile ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo tunaheshimu kazi zao na vipawa vyao, alafu kwenye nyumba za ibada tunawakaribisha. Unajua kwenye mambo ya investigation kuna polisi wanalasta bro. Yani huyu jamaa ni polisi alafu analasta. Lengo aweze kufika katika eneo ambalo polisi wa kawaida hawezi kufika. Kwa wakati mwingine hawa watu tunawapoteza kabisa. Ni bora tuwasogeze, kwa sababu anayebadilisha sio mtu, ni Mungu. Wewe huwezi kubadilisha. Mtu kama yuko mbali na hafai, msogeze. Sio kwa sababu mtu kavaa kipensi kinguo kifupi asiingie ibadani, mruhusu aingie. Namzidi nini Yesu? Yesu kakaa na malaya. Unaniangalia? Sema amina. Yesu kakaa na malaya. Imagine Yesu kaka. So IPM kichwa kikubwa. Yesu
kakaa na malaya. Maandiko anasema wakamkuta anakula na kunywa na wenye dhambi. Anakula na kunywa na wenye dhambi. Yesu mtakatifu huyo. Kwa nini? Watu wabaya unaowaona wewe wabaya, Mungu hana watu wabaya, Mungu ana watu wema. Wote unaona wafai kwake Mungu. Alladhi lahu milki samawati wal ardhi. Akiwaangalia hivi anasema wote nimewaumba. Nini cha kufanya? Ninyi viongozi wa dini ongeeni nao lugha nzuri, polite language, wasogezeni. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo mizito, mimi nitawapumzisha. Kwa lengo la kupumzishwa mtu asiyefaa sio wewe kiongozi wa dini, ni Mungu ndiye anabadilisha. Ndio maana kuna viongozi wa dini wanabaka, hako viongozi wa dini wanalawiti, kiongozi wa dini mzee anafumua mtaro, afu Jumapili kwa ibadani, haleluya. Sasa ni vile tu tuna jeshi la polisi ile ambalo linaheshimu viongozi wa dini, otherwise mambo yangekuwa mabaya sana. Kwa hiyo tusiwabague watu kwa tabia zao, tuwasogeze karibu. Mungu anaweza akabadilisha chochote. Unajua nyumba za ibada ni kisima. Nyumba ya ibada ni kisima cha kuwasafisha watu kwa ajili ya kwenda wapi? Mbinguni. Nyumba ya ibada sio sehemu ya kuwatenga watu, ni sehemu ya kusafishwa. Sasa leo imekuwa ni tofauti. Kwa mimi najaribu kuiambia jamii na viongozi wenzangu wa dini, tusiwatenge watu. Zaidi sana tuwakubali kama jinsi walivyo. Alafu wakiingia humu ndani ndo tutawarekebisha. Mimi na moja protoko wangu humu sasa hivi anavaa suti. Lakini alikuwa hawezi kuvaa suti. Juzi tumeenda Kenya, tumepanda ndege inaruka hivi anasema tumbo inakata. Unaona vizuri. Yaani ni vitu walikuwa vizoei, lakini taratibu vitu vinazoeleka. Masai kuvaa suti wapi na wapi? Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu anayevuta bange asivute bange, aliyekuwa malaya akaacha ukahaba, si ndio? Aliyekuwa na danga asidange. Lakini anawezaje kuviacha vitu hivyo kama umemkataza kuja kwenye kisima cha yeye kusafishwa?